main reason ya hii washa ni to make sure watu kila county wanaelewa vile wako in terms of situation ya HIV AIDS, na pia kuwakumbusha strategies zile serikali kuu au national government through NASCA na other agencies za serikali zimeweka mkakati ndio ziweze kuwa adopted at county level, tuweze kuona vile tunaweza amaliza issue ya ukimwi au at least ku reduce issue. Yeah, compared to nationally, Upper Eastern ni kama HIV prevalence iko lower. So the Upper Isiolo ni prevalence ni about 4%. Na kama Marsabit County is about 1%. Lakini tukisema hivyo, hiyo ilikuwa 2012. You know, mambo ina change tangu kuwe na devolution. We are seeing kama hii Isiolo vile Chief Officer amesema iko na you know, development wise mambo inaendelea, the collapsed project iko other, you know, development activities zile zinafanyika kwa Isiolo being also a satellite city. Kwa hivyo labda preference inaweza kuwa inaenda juu, but vile tunaambia the leaders in this region, hizi issues ya mobile population na you know, long distance trackers or hata hizi kuwa na makambi za jeshi na kila kitu, hizo strategies zote za vile ku address hii ziko kwa strategy ya HIV, the national HIV AIDS strategy. Kwa hivyo ni mzuri hizi ziwa adopted kwa county integrated plans, na wizara ya afya hapa counties zianze ku implement hizo strategies. Shauri sio kitu different from other areas, ni vile sasa wanaangalia vile wataiadopt na kuitumia kwa hii county ya Isiolo.